juu ni best yangu la mimi nilisema tu akikuja atanielezea. Na hii njia yenye umetuambia tupitie kwa nini haina njia? Kama ulisema tuende aje? Huko siko kichaga unatupeleka? Ukajua na huko tunampata? Yes, tokea hapa hivi. Pige kona hivi. Na mahali anapenda kusimama na hapo. Uko na namba yake? Namba yake niko na. Hebu chukua hiyo namba ya Caro. Uko na credits? Hapa sasa. Alijaienda tena. Majuko namba ya Caro. Mkono. Namba nani hajui? Yako hajui. Yangu najua nimemkola nikataka kushika kabisa. Yako hajui hivi. Yako yumpi hajui. Hebu ishika. Hebu mpigie. Akishika, anakuja kama mama nani? Anajua kama mama Ronda. Mama Ronda. Ama Rusi. Sana sana Rusi. Hapa ulikuwa sema? Ulitoka nyumbani? Nilirudi kwa nyumbani. Aya, kumbe uko tu hii area, ile area yako yenye nakupatanga? Niko tu hapo kwenye wanakupatanga. Sina tamani kukuona sana, hata unipe mazuri ya nyumbani. Ulikuwa unataka kuja kuniona leo? Na kumbe sinaweza kupata wapi? Mimi niko tu kuna kumbe yeye pia tulikuwa tunapita na wewe tukienda church. Aha. Kuje tu na hiyo kufika hapo utaniona. Okay, sawa sawa. Wacha nikamu. Hata siko mbali hivyo. Unakuja saa hii? Nakam tu saa hii ningoje my dear. Natamani kukuona aki. Ukuje tu mazuri imetoka huko. Okay, sawa sawa basi. Sawa. Poa. Kwa hivyo atapatikana. Hapo mahali ameniambia hapo. Hapo tuna ni hapo anapenda sana. Tunakutana sana. Jojo ulishika penye alikuelezea? Yeah. Unajua njia Yeah. Sawa, enda ukituelezea. Na sasa wewe mam, hiyo story wewe ulisikia. Ulichukulia aje? Kweli nilishindwa sasa kweli Caro kweli na rafiki yangu anaweza kuwa hivyo. Sikuamini lakini sikusikia ikiwa story mzuri. Wewe unaamini amefanya makosa? Siamini sana juu. Sasa. Sijaisikia kitambo sasa nashindwa. Ni kweli ama ni uongo? Yetu hapa hivi unamjua aje? Janet. Huyo hapa ndio mwa. Anijui. Janet maana hataka kulazimisha sikujue. Ati anasema akujui ni kweli. Nani huyo? Janet. Anasema alijui. Kama ni mwe mmoja. Kama Jee mwana hapi? Kwa mwana mahali lakini nilisikia ni Dr. Frani. Oh, ulisikia ni daktari. Janet. Jua sasa tukua. Nasi leo umetuleta kwa huyu mama. Mina mjua lakini anjua. Kwa tatu. Janet.
huyu mama ndio umetenda kwake. Alafu tena useme au mjui aje. Mimi nimesema yeye anijui lakini mimi namjua. Ushai waona wapi? Sio tu pezi wanakaa. Mali anakupeleka kumtoa mali na mtoa. Hapo ni pole waona anga. Lakini mimi huko unanijua ninjua juu ya Caro. Ndio, si nilikuuliza anaambia kuna kwa hapo kibanda kingine hapo. Na mama wewe. Unaweza kuwa pia unahusika na hii kifo? Kwa shua? Yee. Hata na shindwa daktari anasema nani chua anji. Kwa shua kabisa usiki. Na tukipata pia na usika. Tukipata by mistake pia na usika tufanya nini? Na kwani anaishi mbali aje na wewe? Ni hapa tuko karibu. Tuko karibu ukipiga kona hiyo. Nova. Wewe ni mkapa? Bana si mkapa. Na mbona unasema Nova? Sisi wenye sasa nasikianga. Wakiongea unajua tunaishi hata na wakapa. Kabila zote. Kwa Jack ni bwanako. Hiyo story umesema umeiona online? Gani ya? Hiyo story.
kwenda tu. Tumesema Caro anakuja kama mama nani? Ananiita anga Rusi. Ama ya ngalia kwa tukola. Hata ni ndio hata. Line kabisa. Okay. Hata license. Right.
nyumbani tu. Mahali alikuwa ameniambia hako ni mahali tukiwa. Ameona gari, amejua gari. Si kama amejua hii gari. Ndio nashindwa ni nini mbaya. Amejua gari. Eh? Ameshajua gari. Caro. Biaje. Kwani unatoroka mtu? Kwani unatoroka? Mbona umetoroka hivyo? Sawa, si ukuja twende. Ingia, si unajua niko hapa. Kano. Kuja tuenda. Ingia tu tuenda. Lucy, kwani umeenda aje? Nini? Mbona unatoroka? Ninyi mniambi unakuja. Si ndio. Sijashindwa ni nini na vitaki kupiga simu ndio nashinda miaka 5. Bora kuja kunilazimisha hapa ni join. Kuna nini Lucy? Caro. Yes. Kwani nini inaendelea? Sijui hata. Mimi nashangaa mbona mko wengi mnanikimbiza mbio. Caro. Yes. Nini? Sijui stano hivi nieleze kunaenda aje. Hata mimi sijajua. Eh. Wewe unaona kama ni nini? Sina nashangaa Lucy ndiye aniambie kumeenda aje Lucy. Caro. What's not happening? Mbona wewe unatoroka? Unatoroka kama ujui ni nini inaendelea? Mbona wewe mbona umeniambia umekuja na nani? Huku niambia unakuja na nani? Kuna shida gani? Hakuna, wewe unatoroka kwa nini? Unaweza ona mtu utoroke tu, yaani uone tu gari na utoroke. Yeah. Mbona umeona gari na ukatoroka? Si ndo nashangaa kunaenda aje? Kwa nini? Daktari, hata wewe uko hapa? Eh? Kwani umejua huyo? Eh? Unajua huyo? Wewe rafiki yako kwa nini anakuanga aje? Daktari namjua. Caro. Yes. Kwa nini unatoroka? Hata nimeshangaa mko wengi na naangalia Lucy mwenye amenipigia simu simuoni mimi naona tu mtu anashuka kwa gari anafuata mbio. Hata mimi kwa kipande yangu kwa mboga. Eh. Hao watu wakanipata wakanilisa kama nakujua sasa. Kasema yeye. Na sasa tungesema ungeniambia tu kwa simu ama ungesema unijui. Mbona uliacha kazi Caro? Si kuacha kazi, nilikuwa nimetoka kidogo. Kwa nini? Nilikuwa nimeenda nyumbani. Mbona? Kulikuwa na sherehe huko, nilikuwa nimeenda ndo nimerudi. Kwa ilikuwa inafaa ninge kazi kesho. Nataka kuna mambo kadhaa imejitokeza. Huyo mtu amekaa hapo kando yako namjua? Gani? Huyo. Huyo? Eh. Namjua. Unamfahamu? Eh, daktari. Director. Kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu sasa.